your previous relationship, what happened? My guy hakuwa na trust. Alikuwa na trust issues? Exactly. Na wewe kuna kitu ulikuwa na do wrong ama? Zee, I was very loyal. Ni yetu alikuwa so insecure. Exactly. But because mimi ni mse mwenye napenda kusocialize na wasee, so akinyola na bonga na machalia na dhania there's something. Oh, inakuwa issue? Yeah. Okay, lakini ama maybe ya mkuwa mna communicate? Chukua na communicate. I'm going to communicate. Chances of it happening ziko high ama my stakes are low. Tutajua each time, si ndio? Exactly. Lakini napenda vibe yako manzi. Really? Kuna vibe best. Unanibamba tu. Yaani zofa na nini? Mimi. Well, pia mimi ni student. Niko campus. Nafanya catering. Unafanya catering? Yeah. Na mimi napenda kula. Really? Yeah. So mimi nikwenda kupikia ofisi. Sasa ndio nakwambia mimi hadi ni best ni maybe. Yeah. Mimi naona like vitu mingi tunaendanisha unaona. So I guess maybe hadi ni best ni mimi leta hapa manzi. Kama napenda kupika mimi napenda kula. Iko best. Yeah. So apart from catering? Niko na boutique. Oh. Actually bado there's a smile coffee wide bado like. Oh, ndo iko early steps. Exactly. Oh, that's cool. Pia mpana madimu jituma. Yeah. So kama unajituma, hiyo iko sawa mzee. Yeah, so mimi ni napenda kuwa independent. Wewe? Mimi like oh, when independent exactly. Lady. Exactly. Mimi nimelelewa. Nimelelewa ghetto ama? Na mimi mimi nimelelewa ghetto. Lakini sasa najua nawa kutoka ghetto na I don't belong to the streets. My future is bright mzee. Don't appreciate my dad nimetoka zi. Yeah, it means a lot, like in Sasi belong. Exactly. Yeah, so near on the. So, say we okay, Zapata, how? Ama okay, Vegeta. See, I think Zapata, I'm gonna how. I'm gonna say, I'll be gay to Ama okay. I'll be in a Karuiru. Okay. Karuiru. See, this is a man gay to Kabisa. I'm a little best, Malinko comfortable to now, as of now, like in. Yeah. Okay. So, like, wherever the preference here for. Unaweza penda msi, unaweza penda kwa lifestyle gani kwanza? Okay, mimi nimekulia ghetto. Nimelelewa ghetto, so siwezi tamani tena niishi ghetto. Ghetto. Yeah. Yeah, so maybe unaona tuko na visions the same manzi. Dream said. Pia mimi simekwambia ninapenda mali nimetoka lakini najua si belong huko. Okay. Sasa mimi ukikubali kwa my humans, mimi nakuweka life poa yani unaona. Yeah. As in okay, hadi as much as maybe stuff ya kila kitu. Lakini the struggle manzi unaona. Ni kupe baby girl treatment unajua unafaa kutreat wapo wa manzi, zunakaa best yani, unaona? So, mii manzi kiaza enda po nipeo chance, always regret. Lazima nikudekeze, unajua, mtoto adekeze. Elewa. So, are you an outgoing person? Mini msi, msi outgoing kabisa. Yani, napenda kusocialize na watu pia manzi. Jusa sume kwambia mini msani. So you're a part of me. So lazima ni interact na watu different. Najua bado nafanya MC services. So ni must tu yani. Okay, wewe ni msanii wewe uimba ama? Mimi uimba. Okay. Yeah, me okay, na I mostly na do rap. So mi rap. Okay. Jadi I didn't know drop here some bars. Tafanyia bana. Yes, ndio nafanyia. So wewe nini vitu gani ufanya on your free time yani vitu gani ufanya? Mimi pia upenda kuimba. Oh, uimba? Mimi, I don't rap. Lakini unaimba? Yeah, nimeimba. So, tunameka great combo. Unaona, mimi na wewe ni combo ingine great kabisa. Apart from you? Apart from you, I love going still swimming. Pia napenda kutembea. Oh, unajua swim? Yeah. Mimi nilikuwa najua nikasahau. So, I guess. Nakufunza. Yes, ndio maana manzi. Ndio nakwambia, like, everything. And I work on my favor, man. Ndio nikaa tunapatana kabisa. Yeah, so unapenda swimming, kuimba? Napenda pia kwenda to meet new people, okay. Kwenda places mpya. Unapenda kuinteract, exactly. Socialize, traveling, sijali agacho, unaona? Ndapa, adika sina gari sahi, unapenda kutravel, mina kubeba kwa mgongo, unaona? Hapo ndo my world inafika sahi, nukisho the world, sindio? Okay. So,
Ni hivyo manzi una kama msemu fiti. Mimi napenda vibe yako. Uko best tu yani. Mimi nazapenda hii chance manzi for real to be honest. Really? Yeah, nazapenda hii chance. Mwana mikuuliza so far bado kuna possibility sama ama najitupa tu najua wezi jua pia. Well, percentage yako inaanza kurise. Yeah, na rise ndio. Exactly. Okay, nashukuru manzi. No cool, mimi naambia ni cool lakini naona kama nitulia. Mimi naambia uko kampu. Unafanya unamaliza tu na mando umeanza. First year. Oh, when first year. Okay, mimi ndadia ninamaliza very soon. Hiyo ni best. Ndio by the time unamaliza, na mimi naambia una own boutique. Mm-hmm. Yeah, so me by the time unamaliza at least nakuwa kabisa nimejipanga huko inzo naona. Ndio kujisani kwa hiyo lavish life kabisa. Lakini nataka I start from now. Sasa hapo inalipa. Ah, kabisa. Mimi ni kitu okay, unajua msemo usani ni process manzi. Ndio maana si depend on it peke yake, lakini najua at the long run hapo mbele kuna mazao itakaa. So ni kitu wa process manzi. So very soon, lakini apart from hiyo bado sindo nakwambia nafanya story na MC na plan events. Juka hizo manzi. Sinakwambia tu ni kujua goal between life na education. Najua lazima tukuwe na zote, tukuwe book smart. Yeah. Na bado life smart, street smart, sindo? So ni hivyo man. So acha nikuze swali. Okay, naongea sana. Niko tu sawa na mpenda msemo na bonga cause mimi wasibongi sana. So unaweza uko na mkidi somewhere. Na ni mimi. Uh-huh. Na mkidi. Sina, lakini ni issue. Ingekuwa issue kama ingekuwa. Yeah. Issue gani? Please. Si ni kiumbe wa Mungu ama? Yeah, si mbaya, but au ungekuwa unanipatia most attention. Kwa nini? Attention ingekuwa inaenda kwa hiyo baby mama. Baby, hapana. That's why nimekuuliza. Sitaki compete na mbibi. Unataka attention, unapenda attention sana.